tunajua ya kwamba wakati umefika for Baba the Fifth. It is only a fool who doesn't change his mind. Na tunaambia Ruto kama wewe unatembea na watu wanatukana wa mama wa Kenya wote hawatakupigia kura. Sisi jamii ndogo ya Wateso ni wewe tu unaweza kutusaidia. Na ndio tumeamua tutakufa, tutaamuka, tutalala na wewe. Haya. Manama we. Manama we. Manama we. Vijana hai. Mama hai. Asante. Siku ya leo Mheshimiwa mbunge wa hapa Teso North alisema yeye alikwenda kule kwa ile jeshi ambayo ilisalima amri ikatoroka kaenda ngambo ile nyingine. Yeye ametoroka amemwacha na ile jeshi ambayo imeenda Tanga Tanga. Yeye amerudi nyumbani. Sasa mimi nakaribisha yeye hapa mbele ya umati hii ofisi yake. Yeye anachukua sasa silaha kuingia katika jeshi ya ODM. ODM. Stand attention!